Karibu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa James TV mahali popote ulipo. Karibu kwenye kipindi chetu cha makala ya uchambuzi, ambapo siku ya leo tutakwenda kuchambua wimbo ambao unatarajiwa kutolewa na Joshua Promise akimshirikisha Jack Manasi akiwa hapa Australia. Napenda nikukaribishe kwa wale ambao ushapata nafasi ya kujiunga pamoja nasi. Karibu kwenye familia ya James TV online. Tunakupenda na tunakujali. Kwa majina mimi tena naitwa James Fiston Amisi nikiwa hapa nchini Australia. Na cover kwa sasa imeshatoka. Je, unafikiria ni nini ambacho kiko ndani ya wimbo wa originali? Nifuatilie na utaweza kujua kile ambacho kinachoendelea. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa gospel music, ninapenda kuwaletea ujumbe ya kwamba kuna wimbo ambao unaoitwa original ama original, ambapo bwana Joshua Promise ameweza kumshirikisha mkongwe wa muziki akiwa hapa nchini Australia, bwana Jack Manasi. Wimbo ambao umeweza kutunzwa vizuri, ni wimbo ambao unaandaliwa vikali sana. Nitakusi kama wewe ni mfuatiliaji wa nyimbo za Joshua Promise pamoja na Jack Manasi, usikose Jumapili hii kusikiliza wimbo huu, kwa sababu ni wimbo ambao kuna ujumbe mzuri. Watumishi wa Mungu wawili wameweza kukutanana, wanguli wa gospel. Australia itasimama pamoja na Marekani, itaweza kusimama kwa sababu Joshua Promise pamoja na Jack Manasi wameweza kuwekeza akili na maarifa kupitia wimbo huu wa original ama original. Na kama vile ambavyo nilivyokuambia, hii ndiyo picha ya wimbo ama cover ya wimbo wa original ama original, ambao umekwenda kuandaliwa na Joshua Promise huku akimshirikisha brother Jack Manasi akiwa hapa Australia. Ni wimbo ambao unaosubiriwa kwa makini sana na mashabiki wa Joshua Promise pamoja na mashabiki wa Jack Manasi. Kitu ambacho ninapenda ni kukuhakikishia wewe mpenzi mtazamaji na mpenzi wa mziki wa gospel, historia imekwendwa kuandikwa na Joshua Promise pamoja na Jack Manasi. Hii itakuwa kolabo ya kwanza ama international kolabo ya Joshua Promise, ambapo ameweza kumshirikisha brother Jack Manasi akiwa hapa Australia. Ukali wa Joshua mashabiki mnaujua, na ukali wa Jack Manasi mnautambua. Nina uhakika cover yenyewe imeshakupatia picha ni jinsi gani wimbo huu utakuwa mkali. Wakongo wawili wamekutanana, brother Jack Manasi pamoja na Joshua. Australia itakwenda kusimama pamoja na Marekani itakwenda kusimama. Wakazi wa Marekani, wapenzi wa gospel wa Marekani, historia ya Joshua Promise inakwenda kuandikwa original. Sijui kama original wanaimba ile ya falipupa ama ikoje. Basi usikose tarehe 15 mwezi huu wa 8 Jumapili hii, fuatilia kwenye mitandao ya Joshua Promise, utaweza kusikiliza wimbo mzuri sana ambao umeandaliwa na wakongo wa muziki. Nina uhakika japokuwa sijasikiliza wimbo huu, lakini nina uhakika wimbo huu utakuwa wimbo mzuri sana. Ni wimbo ambao utakuwa na ujumbe, ni wimbo ambao utaweza kuponya, ni wimbo ambao utaweza kuokoa watu. Wimbo ambao umeandaliwa, umepakwa mafuta. Wakongo wawili wamekutana. Historia imekwenda kuandikwa. Kama jinsi nilivyokuambia, bwana Joshua kwa sasa anatamba na kibao chake ambacho kinaitwa The King, ambayo bwana ambaye mtumishi wa Mungu Joshua ameona bado hajatimiza ahadi ya mashabiki zake. Kaamua kabisa kuweza kukutana na Jack Manasi ili kuweza kuleta wimbo wao ambao unaitwa original. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, tena ninapenda tu nikuletee taarifa ya kwamba usikose kufuatilia wimbo huu ama kusikiliza wimbo huu Jumapili hii ambayo imeandaliwa kwa makini sana na Joshua Promise pamoja na Jack Manasi, kuweza kuleta wimbo wao mzuri sana, ambapo nimeweza kusikiliza nikasema wimbo huu utakapotoka kuna watu ambao watabarikiwa, kuna watu ambao watapokea uponyaji, kuna watu ambao watapata nguvu za Mungu, kuna watu ambao wataweza kumjua Mungu kupitia wimbo wao, ambao unakwenda kwa jina la original ama original. Acha tumfuatilie Jack Manasi naye ili tuweze kujua Mr. Fire kuhusiana na hiki ambacho kitakwenda kutokea. Nitakwenda kuwa historia katika mji wa Australia pamoja na mji wa Marekani, kuona wakongo wawili wa muziki wameweza kukutanana na kuweza kutoa kitu kimoja. Mjipange. Na kama jinsi nilivyokuambia, huyu ndiye Jack Manasi, ama kwa sasa anatambulika kwenye jina lake la Mr. Fire kuhusiana na wimbo
yake ambayo amekwenda kuachia miezi mitatu iliyopita. Jack Manasi ameweza kuambia mashabiki zake ya kwamba kolabu hiyo ambayo ameweza kushirikishiwa na Joshua Promise haijawahi kutokewa. Haijawahi kutokewa. So ameweza kuwekeza akili na mafikra zake zote kuwekeza kwenye kolabu hiyo ili itakapotoka ikuwe fimbo ya kunyorosha watoto. Ndio maana wameweza kuitia kolabu hiyo iweze kuitwa kwa jina la original ama original. So tusubirie sana tuweze kumuona Jack Manasi ni kipi gani ambacho amekwenda kukifanya kupitia kolabu hiyo yao wawili ambapo wameweza kuungana na Joshua Promise. Karibu sana, huyo ndiye Jack Manasi ambao tunamzungumzia, ambaye amekwenda kuachia wimbo wake ambao unaitwa Fire. Ni wimbo ambao umeweza kubariki watu hapa nchini Australia, na ni wimbo ambao umeweza kupenya kwenye mataifa mbalimbali ikiwa Marekani, Uingereza, Kanada na sehemu zingine kadhalika. Kama nilivyokuambia, hayawi sasa yamekuwa. Wakongwe wawili wa mziki wa gospel wameweza kukutanana na kuweza kuleta wimbo wao maalum wa original. Brother Joshua Promise umeweza kumshirikisha Brother Jack Manasi, wameweza kuleta wimbo unaoitwa original. Wakongwe wawili wa nyimbo za gospel, bwana Jack Manasi kwa sasa ndiye msanii mkubwa anayeteka hapa nchini Australia, pamoja na Joshua Promise ni msanii mkubwa ambaye kwa sasa anayeteka soko ya mziki wa gospel nchini Marekani. Kwa nini usikose? Kwa nini wimbo unaitwa original? So fuatilia Jumapili inayokuja tariki 15 majira ya Marekani, wimbo utakwenda kutoka, na wimbo huu unapatikana kwenye account ya Joshua Promise. Utafasi unaweza kuifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Wanguli wawili wameweza kusema hapana, tunapaswa tuweke historia kwenye mziki wa gospel. Brother Joshua akaona sio mbaya na sio kesi, akaweza kumtafuta Jack Manasi, na Jack Manasi akasema sio mbaya, sio kesi, wacha tuweke historia sasa kwenye mziki wa gospel. Kwa nini wewe ukose kusikiliza wimbo ambao unaoitwa original? Wakongo wawili wameweza kukutanana. Ni historia mpya ambayo imekwenda kuwekwa na Brother Jack Manasi pamoja na Joshua Promise. Watu wawili hawa kukutanana, ni kipi ambacho wewe kinakuja kwenye akili yako? Nitakusii sana Brother Jack Manasi ameweza kuwekeza energy na nguvu zote na akili maarifa kwenye wimbo huu wa original, kama jinsi unavyoona hapa kwenye runinga yetu. Cover inaitwa original. Hapa tuko pamoja na Joshua Promise na hapa tuko na Jack Manasi. Historia imekwenda kuandikwa Marekani. Historia imekwenda kuandikwa Australia. Brother Joshua na Jack Manasi kukutana. Ni nini ambacho kitatokea? Wanguli wa nyimbo za gospel wawili wamekwenda kukutana. Australia inakwenda kupata heshima na Marekani inakwenda kupata heshima. Na hii ndio cover ya wimbo wenyewe ambao utakwenda kutoka tariki 15 Jumapili hii majira ya Marekani. Huku kwetu tutakuwa tumeshakuwa Monday. So wakaaji wa Australia, msiwe na hofu. Monday ama siku ya kwanza video itakuwa tayari kwenye account zote, platform zote. So ni wewe tu kufuatilia na kutembelea account za Joshua Promise uweze kuwa metro ukisubiria huo wa kwanza kusikiliza ujumbe ambao umeletwa na wakongwa wawili wa nyimbo za gospel. Brother Joshua ameweza kunipromise, akanambia Brother James, ninakuhakikishia wimbo huu utaweza kubadilisha maisha ya watu, itaweza kubadilisha mfumo, itaweza kuponya na kubariki watu. Nikaongea na Brother Jack Manasi, akanambia hivyo, nikasema basi mimi ni nani kama watu wawili nguni ma legend wa mziki wa gospel wamesha kubaliana kutoa kitu kizuri. Nikasema okay, basi wacha nikipeleke kwenye jamii ili jamii iweze kujua nini ambacho kinachokuja katikati ya Jack Manasi pamoja na Joshua Promise. Dunia itakwenda kujua, ulimwengu utakwenda kutambua, na wasanii wengine watakwenda kujua ni kipi ambacho kimechiliwa chini ya carpet. Mimi sina mambo mengi ya kuzungumza, bali nakutakia wewe mshabiki ama wewe mzalendo wa nyimbo za gospel, fuatilia kaunti za wasanii hawa, uweze kusubscribe pamoja na kulike na kucomment ili uweze kuwajua zaidi sana. Mimi nina uhakika wimbo huu utaweza kuleta mabadiliko
na utaweza kuponya watu wengi sana, kwa sababu nina uhakika na watu wawili, nina uhakika na Joshua Promise na nina uhakika na Jack Manasi, kwa sababu nyimbo za Jack Manasi nazielewa na nyimbo za Joshua Promise mtoto wa neema nazielewa. So kuhusiana na wimbo wa original kwangu mimi nawapatia saluti sana. Kwanza kava yenyewe inatisha, kava tu yenyewe ya wimbo imetisha. Je, wimbo itakuwaje? Tariki 15 Jumapili hii Marekani itakwenda kusimama. Historia imekwenda kuwekwa na Joshua Promise. Na hapa nchini Australia brother Jack Manasi amekwenda kuweka historia nyingine katika maisha yake, kwa sababu itakuwa collab ya kwanza international ya brother Jack Manasi pamoja na Joshua kukutana pamoja na kuweza kuandaa kitu kizuri kama hiki. Usikose ndugu yangu. Ninakusii sana na namuomba Mungu akutie nguvu na kubariki tariki hizo za mwezi huu wa 8 tariki 15. Usikose kufuatilia wimbo huu ambao unayokwenda kwa jina la original. Maswali ni mengi sana, wengine wameweza kujiuliza original ndo nini? Sasa fuatilia kwenye account ili uweze kusikiliza kila ambacho watumishi wa Mungu wameweza kukitoa ama wameweza kuandalia nyinyi wana wa Mungu muweze kubarikiwa kwa pamoja. Joshua Promise ameona sio mbaya, ameona hawezi enda Kenya, Tanzania na sehemu zingine, akaamua kumtafuta Jack Manasi. Alimwaminia Jack Manasi na Jack Manasi naye akamwaminia Joshua, na ndio maana tumeona kwa sasa wameweza kuleta wimbo mzuri ambao umekwenda kwa jina la original. So nafikiria maandalizi yalikuwa makubwa. Kama cover inasema hivyo, sasa video itakuwaje? Napenda tumwambie rafiki yako na yule ambaye anafuatilia music ya gospel ya kwamba historia mpya imekwenda kuwekwa nchini Marekani na historia mpya imekwenda kuwekwa nchini Australia. Jack Manasi anaipeperusha bendera ya Australia pamoja na Joshua Promise anaipeperusha bendera ya Marekani. Asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji, hiki ni kipindi chetu cha makala ya uchambuzi na mimi ni James Fiston Amisi. Ninakutakia kila laheri na ninakutakia uweze kubarikiwa na wimbo huu ambao wana wa Mungu wataweza kukuletea. Karibu sana na Mungu akubariki, tutaweza kuonana siku nyingine. Bye.